Eba na kwao leo tunacheki movie au ni mwendo wa mpira kama kawaida? Mwendo wa kandanda. Acha tuweke basi. Kwanza leo kuna mpira gani? Leo Simba na Yanga. Hivi kumbe ni leo? Leo ndo nusu finali. Leo patachimbika is going down. Leo lazima pachimbike. Hivi mechi inapigiwa hapa hapa Taifa au inapigiwa wapi? Wetu Mwanza Nyegezi. Hapa toshi leo huko CCM Kirumba. Yaani na leo hakuna cha sare. Ni lazima apatikane mshindi. Nashinda kabisa sitaki sare. Sawa. Eh bana, Simba atatoka kweli leo? Hawapati hata sare. Kwa hiyo Yanga mnashinda. Kombe waziwazi. Sawa. Mkifungwa siku Simba kitushinda mnikumbushe ni hame. Haya, tuangalie mechi. Niye ni Yanga au utofolo? Nini nye? Haiwezekani bwana, Yanga wafungwe mimi tukano. Sasa hata mechi haijaanza mmeshaanza kutukanana. Oh my god. Wewe kwani unawakera wenzio? Utofolo nitazidi kwa kera. Hey, tuangalie ni mechi kwanza. With a short goal. My goodness, Faye Toto. Ila Yanga. Asikwambie mtoto tu Yanga tam. Kwa kweli. Sasa nyie, mbona wananyanyuka hawa? Wanaona donge hao wanyonge. Simkae muone wenzenu wanavyoingia finali. Kaka baki bwana. Uende wapi? Subiri kwanza kaka. Oh my god. Kini sasa? Usiniguse, usinitachi. Yamani. Sasa si ni mpira tu. Mtu hadi anakasirika. Kweli Yanga bingwa. Wapi wanangu wa Simba, piga kelele. Sasa mtapiga kelele za bila ushindi. Call me murderer.